Yaani wadau, nimekaa nimenyamaza nikajiuliza, yaani mimi when I choose to speak my mind, watu wengi wanakujanga hapa wana wananitus all sorts of insults and especially Pastor Ezekiel Butilikas, na wale wengi ni wanawake eh? Waendelea kunitusi lakini lazima niwachanue. Eti sasa Pastor Ezekiel ameambia mama fulani kwa kanisa yake eti hiyo masikio ametoboa mara mingi. Si mnaonanga vile vile mmepierce masikio yenu more than thrice. Ati sasa hiyo ni ishara ya divorce. So huyo mama ajitayarishe kudivorsiwa na bwana yake. What kind of Bible is that? What kind of scripture is that? Blurry Mackenzie nyinyi. So mtu wa Mungu, be wise. Watu kama hawaelewi mafundisho, hawaelewi tu. Wasikuchanganye, wasikutoe kabisa kwenye reli yako, wasikutoe kabisa pale mahali unapoamini. Be wise, mtu wa Mungu, usichanganywe na watu. Watu huwezi jua wanasukumwa na nini mpaka kufanya wanavyofanya. Watu wanasukumwa na mambo mengi, mambo tofauti tofauti. Sasa ukiwa mjinga, utamsikiliza huyo na utamfuata na utaacha kwenda kuabudu pale mahali altar yako ilipokutoa mbali, pale mahali altar yako ilipo. Be wise, mtu wa Mungu, be wise. Judge yourself, tumia akili hata wewe mwenyewe. Watu sometimes wanafanya tu video kwa ajili labda ya kujitafutia tu umaarufu au kujitafutia tu maisha yao wenyewe. Sasa wewe ukiwa una akili ndogo, utaufuatilia na mwisho wa siku uta lose focus. Be wise, mtu wa Mungu. Narudia tena, be wise. Judge yourself and be wise. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Hii ni sehemu sahihi sana ya kwa wewe mkazi wa Mavueni kuja kufanya shopping hapa kwa mzee wa mbwa. Anapatikana tu hapa hapa kwa Pastor Ezekiel, mkabala na Pastor Ezekiel kwenye hivi vibanda vibanda hapa Mavueni. Ukianza kuingia na hii barabara, duka lake liko hapo, unaweza kupata hapo, kufika hapo na ukaweza kununua japo unga nini, sukari na mambo mengine kama hayo. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. I'm out and God bless you. Shalom and take care, mtu wa Mungu. Be wise.